Habari ya leo, tena nitakufundisha jinsi ya kutumia WhatsApp mbili katika simu moja. Cha kwanza kabisa, katika simu yangu mimi ninayo WhatsApp moja ambayo hapa naweza nikatumia kama kawaida, lakini nataka niongeze, nataka nikuonyeshe jinsi ya kuweza kuongeza WhatsApp nyingine. Utaenda katika web browser. Ukifika utaandika GB WhatsApp, baadaye uta search. Baadaye utakuja hapa ya mwanzo kabisa, utaifungua. Baadaye utakuja chini, kuja katika mirror link, utafungua. Moja kwa moja utapeleka katika linki ambayo unaweza ukaipata WhatsApp ya pili ambayo unaweza ukatumia katika simu moja. Utapiga hapa download, itaanza kudownloadiwa. Utapiga okay, itaanza kudownloadiwa. Utaweza kutumia WhatsApp mbili katika simu moja kwa namba mbili tofauti, ikiwa WhatsApp ya kwanza ina namba nyingine na WhatsApp ya pili ina namba